Karibu mtazamaji. Polisi katika kaunti ya Narok wanamtafuta mwanamume mmoja aliyedaiwa kumuua mkewe na kuteketeza nyumba yao kabla ya kutoroka. Polisi wanasema kuwa mwanamume huyo Zachary Silatei anadaiwa kutekeleza kisa hicho usiku wa manane kabla ya kutoroka. Mshukiwa anasakwa kwa sasa ni mumewe marehemu Judy Silatei aliaga dunia kwenye tukio hilo katika kijiji cha Sogo huko Narok Kusini. Mama wa Ipoma akiwa ameuawa na amelazwa mahali hapo. Hakuungua lakini alikuwa ameuawa akalazwa hapo. Gari ya mshukiwa ambaye inaaminika kuwa mzee wa boma hii, huyo afisa wa DCI aliweza kupata chombo kinachoaminika kuwa kilitumika kwa kuua huyo mama ambaye ni mallet ya kutumika kwa matofali ilikuwa na damu. Tukapata vifurishi vya dawa aina mara mbili ya kuua dudu ya ng'ombe na hiyo fictolas. The kids, all the kids are in school, so they're just here together, so we are going to sit down and see whether how we're going to approach it, because it's a difficult situation now, because the two families now are estranged, and the photos and the messages were already circulating on social media, and I think in the near future the government needs to do something on how to manage how people send alarming messages. Kwa kweli tulipofika hapa hivi tuliona hali ya watu hapa hivi walikuwa na hamaki ya hali ya juu, na kitendo kama hiki si kizuri.